midondoko ni unyama wanaungana na naoficha ficha na kikisha na waficha wakinipa future ustaa nao kitokeza tu mapicha picha ndo maana mamenu simweki wazi na mficha ficha bla bla na mock up na drop bars international beginning na all stars doto ni kuwa na mention yenye focus money ila wallet ina cash na top bars kuto kuche mnapigena vigembe hautopata papai chini ya muembe sasa wejifanya ni chizwa mirembe uniguse nkuchane chane na viwembe ukari ni mistari mikari na julikana na hapa ndipo iyo mamistari na patikana miwako inaonekana maunyunyu mengi kwa sana na toka na pisikari na bado ino serikali kushamizuka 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 watasema tuko vindo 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 serikali kushamizuka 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 watasema tuko vindo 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 vindo.